Mumekubali? Mumekubali? Hebu ni ishara kama mmekubali. Unajua akiingia siasa, mimi nilimweka akakuwa, si ndio? Akapanda, sasa yeye ni mwanasiasa hodari, eh? Sasa mimi sana, kwa sababu hiyo ni dhihirisho ya kwa kwamba Wakenya na hama bio kutoka ule mrongo mwingine ambayo ni wa kuzimia. Tunaelewana? Wakenya wanatoka huko kwa mbio sana. Wanatoroka. Wamechoka. Na nyinyi hapa Gilgil, mumechoka na hiyo azimio? Hebu onyesha kama mmechoka. Mmechoka. Haya, jambo la pili. Jambo la pili. Sisi tunajua kwamba demokrasia inapitia kwa debe. Wakenya wanapiga, wanachagua yule wanataka. Si namna hiyo? Kwa hivyo wale watu ambao jana watumwa wa hiyo kuzimia wakiwa kule Vihiga, ndio walisema kwamba wanajipanga kuiba kura. Hebu msikize. Wajaribu. Walisema wanajipanga kufanya nini? Mimi nataka niwaambie shida ambayo tulikuwa nayo. Shida ambayo hata wanasema ndio ilisababisha handshake. Si walikuwa na walikisema ni vita za kura. Matatizo ya kura. Kwa hivyo ikiva wanajua hivyo, ni kwa nini wanarudi kwa hiyo mtego ya kuharibu kura za Wakenya? We want to tell them such reckless intentions, such reckless statements shall not be allowed to persist and to grow in this country. We are tired of the democratic process being undermined in this country. We want this to be the end of undermining democracy in Kenya. Kwa hivyo wale wana huo muradi, wale wanapanga hayo, tunataka ikiwa wanataka watuambie yule jamaa wa vitandawili. So mnamkumbuka? Yule jamaa wa vitandawili alisema kwamba alijiapisha. Je, ikiwa wanasema wanataka kuiba kura tena, wanajipanga kuiba kura tena, inaonekana anapanga kujiapisha tena kiapo cha bandia? Hiyo ni ukweli ama uongo? Sisi tunasema hatutaki mchezo. Si namna hiyo? Hatutaki watu kuharibu demokrasia. Kwa hivyo mimi nikimalizia, nataka tu niseme tarehe 9 mwezi wa 8 tunataka tupate ushindi kwa round ya kwanza. Sema round one. Tunasema hivyo kwa sababu hatuna pesa kama taifa la Kenya za kupoteza kwa uchaguzi wa round 2. Wakenya wanaumia. Madawa haziko. Mshahara umeenda chini. Wengine wamepoteza kazi. Hawana ajira. Hawana njia ya kulisha familia. Kwa hivyo hatuwezi tukakuwa na round 2 ya uchaguzi. Hatutaki, tumekataa katakata. Na ndio kwa sababu tunataka tuje tushinde kwa round ya kwanza. Tumeelewana? Basi hebu inua mkono tuone kama tukashinda kwa round ya kwanza. Asanteni sana. Na watu wetu wa Gilgil, vijana wetu ambao wako hapa, nataka tujue hivi, tutambue wakati tunaongea hapa, kuna zile runinga zinapeperusha ili Wakenya wengine wasikie, kwa sababu hii ni message ya kitaifa. Kwa hivyo tunataka tukiongea
msusikize, ili wale mamilioni wako mbali ambao hawako Gilgil pia nao wasikie. Tunaelewana kabisa? Hebu niona kama tumesikizana. Asanteni sana. Sasa nataka nipaie naye kwa weta. Asante.